Toca.
aweze kutukaribisha sisi sote. Tuketi kidogo. Pia leo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai.
ambavyo nikedia mimi naifanya. Sina lingine la kusema ila asante kwa Mungu. Yale Mungu amesema yatendeke, hakuna atakayepinga. Ndio maana tumekusanyika hapa kumwambia Mungu asante, ili tuweze kumtolea Mungu sadaka iliyokamilika. Na hebu tupige dhabihu zetu ili tuweze kuwa waadilifu na wakamilifu wa kumtolea Mungu sadaka.
naona wale wanakwenda tulete nini bwana. Thank you.
kubwa katikati, tunaimba na masista kutoka mshirika wa karibu. Bwana
Somo katika barua kwa Waebrania. Ndugu zangu, kwa njia ya imani Abrahamu alitii alipoitwa, ahamie nchi ambayo angepewa kuwa mali yake. Alihama bila kujua anakokwenda. Kwa njia ya imani alipewa nguvu ya kuzaa licha ya kuwa alishazidi umri, na Sara mwenyewe alikuwa tasa, kwani alijua kwamba yeye aliyefanya ahadi alikuwa mwaminifu. Hivyo mtu mmoja katika hali ya kufifia akawa baba ya wengi. Idadi yao kama nyota za mbinguni na kama chembe za mchanga wa pwani zisizohesabika. Kwa njia ya imani Abrahamu alipozaliwa alimtoa Isaka sadaka. Alikuwa tayari kumtoa mwanawe wa pekee, ingawa alikuwa amezipokea na kuambiwa katika Isaka utapata wazao. Alijua Mungu ana uwezo wa kufufua wafu, kwa hiyo alimpata tena Isaka kama kiashirio. Neno la Mungu. Simame. Zilipotimia siku zao za kutakasika zilizoamriwa katika sheria ya Musa, wazazi wa Yesu walimpeleka Yerusalemu ili wamtoe kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana: kila mtoto wa kiume aliye mzaliwa wa kwanza awekwe wakfu kwa Bwana, na watoe sadaka kama ilivyotajwa katika sheria ya Bwana, kuwa wawili au makinda wawili yaliiwa. Huko Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni. Alikuwa mtu mwadilifu, mcha Mungu, naye alitazamia faraja ya Israeli.
na Roho Mtakatifu alikuwa naye. Alikuwa anajulishwa na Roho Mtakatifu ya kwamba hata ana mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Akaongozwa na Roho aende hekaluni wakati wazazi walipomleta mtoto Yesu dumwa, ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya sheria. Akampokea mtoto mikononi mwake, akamtukuza Mungu akisema, sasa ee Bwana, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani kama ulivyonena, maana macho yangu yameuona wokovu wako uliyoandaa mbele ya watu wote, mwanga wa kuangazia mataifa na utukufu wa taifa lako Israeli. Baba na mama yake walishangazwa, walishangazwa na maneno yaliyosemwa juu yake. Simeoni akawabariki na akamwambia Maria mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi katika Israeli, tena kama ishara itakayoangaliwa na upanga utakupenya moyoni, ili mawazo ya mioyo mingi yafunuliwe. Palikuwa na nabii mwanamke iye Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri. Alikuwa mzee sana, kwanza baada ya wanawali wake aliishi na mume wake miaka 7, kisha akawa mjane mpaka kufikia umri wa miaka 84. Alishinda daima kibaruni. Aliwatokea wachungaji pale baada ya kuwa akawaambia kwamba msiogope, nimewaletea habari njema. Na wale wakati walirudi wakatoka mbio, wachungaji wakaenda kwa haraka wakamkuta Maria, Yosefu na yule mtoto amelala porini. Na leo tunaona wakati walikuwa wanakuja kwa kwamba yeye na wazazi wake na watu wake walikuwa wanamleta, na nini kwa haraka tukakuja hapa leo katika kanisa la Takatifu ili tusikie, tuombe pamoja naye katika misa yake ya shukrani. Tumsifu Yesu Kristo. Ni furaha kwa sababu Mungu amefanya maajabu, Mungu amempa neema mpaka amefika wakati huu, wakati wa misa ya shukrani. Na tunaomba Mungu leo, Mungu akujalie neema na Mungu abariki kazi yake ya kitume. Na leo tumemleta hapa kweli ili muombe kwamba Mungu ambariki katika kazi yake. Na leo tena tunasherehekea familia takatifu, familia ya Yesu, Maria na Yesu. Ni shukrani kwetu. Na tunaomba vile Mungu, vile kanisa linatualika, linaalika Yesu ili Yesu abariki familia, sisi leo tunaalika Baba Dombi kwamba abariki familia. Baba, bariki hawa familia wamekuja hapa katika misa takatifu. Ni shukrani kwenu. Tumeona kwamba Yesu alikuwa na baraka kubwa. Alibariki kwanza familia yake. Yesu alilelewa katika familia yake mpaka akakuwa mtu mkubwa. Hapo alitayarishwa kazi za ukombozi. Na sisi tunaona hapa kweli, hapa katika St. Stephen, hapa katika parokiani, hapa ndiyo kwa
Kumbi alitayarishwa. Hapa ndio alikuwa, hapa ndio alizaliwa, na sasa anataka kuwabariki. Na tunataka abariki nyinyi kama familia, kwa sababu ni upendo kwake kukuja kushiriki pamoja naye katika misa hii takatifu. Hapo wakati alitayarishwa katika kazi yake ya kitume, hapo ndio tunaona kwamba Yesu aliletwa hekaluni vile leo tumeleta hapa padakoni, katika hekaluni, katika kanisa takatifu, katika parokia hii. Na tunaona katika Injili ya leo kwamba Yesu ameletwa katika hekaluni. Mama yake na Yosefu baba yake amemleta, wamemleta katika hekaluni, wamemleta kama sadaka takatifu ya Mungu, wamekuja kumtolea kwa Mungu. Mara nyingi tu ametolewa, leo ametolewa, na tunajua kwamba hata leo tutaona watu wengine vile Padre alianza hapa kwamba kubatizwa, tutaona watu wengine watakuja watabatizwa. Na tunaomba kwamba hao vile safari wameanza ya ubatizo, safari wameletwa hapa altarini, tunaomba kwamba hata katikati yao tukue na watu wengine watafika mahali pa kadhomi yeye leo amefikia. Ni baraka kubwa kwetu kama sisi wa Kristo wa St. Stephen hapa Karata. Mungu alianzisha ubinadamu wetu wakati aliumba mume na mke wa kwanza, na kuwapa uwezo wa kushiriki kupeana maisha. It empowered them. It empowered to transmit life. Mungu aliwabariki na kuambia, zaeni na mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitii. To conquer the world. Mungu aliwaambia. Hapo Mungu, God invested in them the divine power of creation. Uwezo wa Mungu wa kuendelea uumbaji. Uumbaji wa ulimwengu ikatokana na familia wa karne zote. Tunajua Mungu aliumba na akapeana uwezo wa familia kwa wale mume na mke wa kwanza, ili waendeleze ile kazi yake ya uumbaji. Na ndio tunaona kwamba leo tunaalikwa katika kazi hii, shahidi mkubwa katika kazi hii, shahidi mkubwa, the greatest witness katika maisha ya familia inaonekana katika sakramenti ya ndoa. Na ninaweza kusema katika sakramenti ya uhai, kwa sababu hizi sakramenti mbili, the two sacraments are the sacraments of service. Na sisi wazazi wetu, na sisi kama wapadre, tumewezeshwa kuleta, kuumba kazi ile, kazi ya Mungu, nili kuleta katika watoto, na sisi katika kubatizo, katika kuwabatiza, katika kiroho, hawa wanafanywa watoto. Tunaeleza kazi yao, ya ile kazi ya Mungu ndani yetu, ile maisha ya Mungu ndani yetu. Ndio sisi leo tunaona kwamba ile ishara kubwa, shahidi kubwa, leo tunaona hapa kwenu, na ndio tunaona kwamba katika maisha ya familia tumeona kwamba ni katika hii sakramenti ndiyo shahidi kubwa. Na kwa sababu hiyo mwanamume ataacha baba yake na mama yake, ataungana na mkewe, na wawili watakuwa kitu kimoja, si wawili tena, kwa ni mmoja. So katika familia,
familia. Familia ni maungano wa mume na mke unaoanishwa na upendo na tunda likalo na upendo wao ni watoto ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu na ndio tunaoomba waiki wazazi yani baba na mama. Na tunaomba leo tumekuja kushuhudia matunda ya uzazi, matunda ya wazazi kwa huyu wetu Father Dominic. Wazazi ninawaalika mfurahi, furahini matunda yenu imeonekana leo ni matunda mazuri, matunda ya baraka. Leo atawabariki, leo atawapa watu baraka, ni matunda matunda. Kazi naomba hapa mbele ni matunda ya wazazi. Na nyinyi nyote kama parokiani ni matunda yenu, ni matunda yenu. Leo tufurahi, leo tukue pamoja tukishukuru Mungu kwa hii kazi tunaona mbele yetu. Katika somo la kwanza Mungu alinena na Ibrahimu, usiogope, mimi ni ngao yako, mimi ni kinga yako, tunzo yako itakuwa kubwa. Abrahamu aliweka imani yake kwa Mungu na Mungu akatimiza ahadi yake mpaka mtoto, mpaka akampa, Mungu akampa mtoto. Na katika Injili tunaona mtu mwingine aliyekuwa na imani kubwa Simeoni, kwamba alingojea na wakati mtoto alikuwa analetwa hekaluni akakuja na akashika ule mtoto akafurahia, kwa sababu Mungu alimwahidi kwamba hatakufa kabla hajaona huyo anayekuja, huyo msia ule Mungu katikati yao. Na ndio leo tuko na furaha na tunaweza kusema, tunaweza kufurahia na furaha pale kwamba sisi tumewezeshwa, sisi tuko na furaha. Tunaweza kusema kama Simeoni kwamba leo tumejaliwa kuona ile ahadi ya Mungu. Ninafikiri kwangu wa Kristo, wakati alikuwa anakuja hapa, wakati anakuja mwenye kabla hajakuja hajakuwa pale, mnakuja pale mnaenda pale Nairobi, mnaenda mnarudi, mnakuja mnarudi, mnasema hii siku itafika. Tumsifu Yesu Kristo. Mlikuwa mnawaza mambo kama haya, na leo imetu, leo tunaiona. Tufurahi sana katika Mungu kwa sababu tumeona na macho yetu. Sisi tunaweza kumbeba, tunaweza kumbeba, tunambeba. Sisi kama parokiani tunambeba, tunamletea Mungu, tunashukuru Mungu, tunambeba juu, tunashukuru Mungu kwa uwezo wake. Na tunaweza kusema sasa unaweza tufanye tuende, kwa sababu tumeona uwezo wako, tumeona uwezo wako. Familia yako inaweza kukua na shida, tunaweza kukua na shida katika familia, tunaweza kukua na changamoto. Ninawaelezea kwamba muamini Mungu kama Ibrahimu na huyu Simeoni walimuamini Mungu. Msiogope, atatimiza ahadi yake wakati ufaao. Ninawaambia ninyi wa Kristo, familia, mfanye bidii katika familia, msali pamoja, someni neno pamoja, muje kanisani, msungumuze kama familia nyumbani. Mungu atawabariki nyinyi mkiweka bidii katika mambo.
wa Kristo katika sala, katika kusoma neno, katika kuzungumza pale nyumbani kwa Kristo, Mungu utimiza ahadi zake. Kwa Kristo, wazazi, wanafamilia, munaweza kuona kwamba kazi zenu hazionekani, kwamba unaambia watu kwamba salini, unaleta watoto wako wasali, nini, unaona mambo yanaendelea. Kwa Kristo, msione kwamba kazi zenu hazina baraka. Mungu ataleta, atawapa ahadi zake wakati ufaao. Ninakumbuka wa Kristo, wakati nilikuwa mdogo, mama, ninakumbuka mama alikuwa anataka kila jioni tuketi tusali. Na sisi kama watoto tunakuwa wachache. Wakati baada ya kukula tunalala katika viti, tunafikiri kwamba tunasema kwamba sisi tumechoka, tumeanza kulala. Mama atamwambia kwamba nendeni mlale, kwa sababu nini? Mmechoka. Hatutasali. Akabadilisha, akasema kwamba sasa nitafanya kabla hamjakula lazima tusali. Baada ya kusali ndio tutakula. Kwa Kristo, unaweza kwenda kulala bila kukula? So ili tubidi tusali na tufanye nini? Baada ya tukule. Na nimeona kwamba ile mbegu walipanda kwangu, walipanda kwetu. Nyinyi wazazi mko na jukumu kubwa. Ile mbegu unapanda katika watoto wenu, siku moja itazaa matunda. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Father Domi, leo ni siku yangu. Ninakuomba wewe ni padri wa Wakristo, wewe umepewa kanisa, toa huduma yako kwa uaminifu. Usichoke, hata kama ugumu inaweza kufika, tafadhali usichoke. Kuwa na wazi, kuwa na kile unaanza kufanya, ili ufanye, ili Wakristo wapate neno, ili Wakristo wapate huduma. Hapo utashukuru Mungu, hapo utapata baraka. Na ninataka kuambia wazazi, wazazi, huyu sasa ni padri, huyu si padri wenu, huyu ni padri ya Wakristo wote. Na ningependa kuambia kwamba mumwache aende adumu katika kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Mumwache. Let him go to preach the gospel to the people. Let him go everywhere that God will call him to go. Let him go. Then you will get the blessings. Hapo utapata baraka. Na yeye atawapa. Tumsifu Yesu Gracias.
simama tu hapo. Sasa tunaanza. Kwani zawadi kama kuna kidogo. Kitendo kidogo. Kitendo kidogo. Kitendo kidogo. Então, veja a ordem das estímulos. Sente fora, você vai na cara da chave. Passando, está ali já. Fala, com você, e vai na cara. Naombe a mim, matuelo, katika kanisa la Mungu. Passando. Wajibu na wazazi kuwafundisha watoto wao imani, wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda binadamu wenzao kama Kristo alivyofundisha. Je, ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo? Nani wasimamizi? Je, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika wajibu wao? Wanangu, jamii hii ya Wakristo inawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara ya msalaba kwa jina la shati ya ishara ya msalaba katika paji la uso. Wazazi na wasimamizi pale vivyo hivyo pale. Kwa ubatizo na kipaimara, bei kwa pani
Watakayobatizwa watumishi wako, umewaita waoshwe kwa maji haya
ya kuwapatia uzima mpya katika imani ya kanisa ili wapate uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu. Thank you.
mwenyezi Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliwaokoa watu hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake. Mlee kwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni. Sasa utapokea mshumaa wakao ishara ya Mungu na Kristo. Utapokezwa baadhi ya kimara hiyo pambeni kati masimamizi, utapokezana watamwisho kutumina mabibi. Pokeeni mwana
ninyi wazazi na wasimamizi, mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Mwasaidie watoto hawa watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huu mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Sasa nifanya ubani utakuja wakikuza masikio mtoto pia vinywa vyao ili waweze kufunguka na kumtukuza Mungu. Bwana Yesu aliyewafanya viziwi wasikie na Mungu aseme, awajalie mweze kusikia masikio yenu neno lake na kuungama kwa midomo yenu ya Kikristo kwa sifa na utukufu kwa Mungu Baba. Amina. Oh,
sana. Ndugu zangu, watoto hawa waliozaliwa upya kubatizwa sasa wanaitwa watoto wa Mungu, na kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunyo takatifu watapokea Bwana aliyejitolea sadaka. Sasa kwa jina la hawa watoto wa Mungu, usali kama Bwana alivyofundisha. Baba yetu uliye mbinguni, ndugu zangu, nawaweka ninyi mikononi mwa Baba Mwenyezi, Mwanaye wa pekee na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye rehema na neema ayalinde maisha yenu, ili mpate kutembea katika nuru ya imani na kufika nyumbani kwake mbinguni. Tuseme amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kaeni na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Pongezi sana Father Dominic, Father Reverend, Father Crispin na Father James kwa kutuongoza katika sherehe hiyo ya ubatizo. Tuwapige makofi. Pongezi sana pia kwa wote wetu kwa siku ya leo kuingizwa katika maisha mapya ya Ukristo. Tunaomba kwa pamoja uweze kuimba kwa kuimba kwa furaha na kutukuza Mungu kwa ajili yako. Oh, I'm going to go to the water.
ili tusije tukasongamana sana. Na ni kwa heshima utakuwa na vijisanduku hapa viwili hadi ambapo kuna manasiwa tutakuwa na kimoja mbali katikati kabisa, tutakuwa na kingine na kule nje kuna vingine vinne. Hivi ni vya kutoa sadaka. Baada ya sadaka tutakuwa na matenga hapa. Tusikize kwa makini. Kuna bahasha ambazo tulipewa za kuhesabu miaka sisi zote, na zingine kama hauna utapewa kwa bahasha sawako kule. Hebu nakupa sadaka, kama hauna unaweza pewa hapo. Zote zije wakati wote. Bahasha za kumwambia Father Dominic pongezi zitakuja baadaye tukisha fika wakati wa kusherehekea kabisa mwisho. Kwa hivyo tutazileta baada. Kwa hivyo zile zitakuja sasa ni sadaka na pili za kuhesabu miaka baada wakati wa matendo. Zile zake Father Dominic kama zawadi yake tutazileta mwisho wakati tutakawaambia kuleta sasa. Kwa sasa karibuni kuweza kutoa sadaka. Oh,
Thank you.
Upende kuzitakasa kwa wako ili zigeuke kuwa
Kwa uwa yako, kwa kwa
waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wao ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini ujao na utukufu milele katika ufalme wao. Tujalie hayo ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake pamoja naye tunalia, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima.
tazama huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Tazama anayeondoa dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Na kule nje takuwa na pande nyingine. Haleluya.